Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Mwabaje wanafunzi wa darasa la sita. Na katika kipindi cha leo tunaweza kuangalia sarufi ya tukiangalia viulizi. Angalia viulizi. Viulizi ni nini? Viulizi ni maneno yanayotumika katika sentensi ili kutaka kujua. Kutaka kujua. Na wanafunzi, mwaifahamu alama ya wakifisho inayotumika mwishoni mwa sentensi inayotaka kutaka kujua. Na ya, na alama ya kiulizi, alama ya kiulizi hutumika mwishoni mwa sentensi ndani ya kutaka kujua. Viulizi ambayo tutaziangalia katika kipindi cha leo, tutaangalia kiulizi ambata, kiulizi ambata p. Kaneleki kiulizi ambata kinaambatanishwa, kuna pengo lililo hapa. Ili pengo ambatanishwa kwa viamshingeni. Mapatanisho kwa kiamshingeni. Ukiangalia kiulizi pi, kiulizi pi utofautiana, yani uchukua upatanisho wa viamshingeni kulingana na mila ilegelewa kwa tangeni gani. Kwa mfano ikiwa na mila vile pa. Pa. Pa ni na mila ngeli gani wanafunzi? Na pa sehemu ya juu ya nyumba. Na nomina ngeli ya lia. Pa ni lili kama kiamshingeni. Sema ni pa lipi. Pa lipi lilibomoka? Nataka kujua pa ambalo lilibomoka. Na hapo chukua nomina nyingine kama vile mikunga. Mikunga. Nipatie kiamshingeni cha nomino mikunga wanafunzi. Na mikunga. Na mikunga aina ya samaki. Kwa hiyo kiamshingeni wa. Na mkongole wanafunzi. Kwa ni mikunga wapi? Au mikunga wapi? Unachukua kiamshingeni. Mfano mwingine na mimi ambaye tazi. Ukiangalia kwa mfano mwingine na mimi kama vile nyasi. Nipate kiamshingeni cha nomino nyasi. Na na zi. Kumaanisha ni nyasi. Kumoja ni unyasi. Ni nyasi zipi? Kwa hiyo ukiangalia matumizi ya kiulizi p uchukua upatanisho wa viambishi ngeni. Huku pia hutumika umoja na vile vile katika hali ya weni. Kiulizi kingine ambacho tutaangalia siku ya leo ni kiulizi ngapi. Kiulizi bata ngapi. Kiulizi ngapi hutumika tu katika hali ya wingi kutaka kujua idadi. Hutumika kutaka kujua nini? Idadi. Wala kutaka kujua idadi, inaitwa kiulizi cha idadi. Kutaka kujua idadi ya nambari. Kwa mfano, wanafunzi wangapi walituzwa? Wanafunzi wangapi walituzwa? Wangapi, inaitwa ni kiulizi ambata ambao vile huambatanishwa kwa viamshingeli ambazo katika hali ya wingi. Ngapi wewe tumia katika hali ya umoja? Ngapi pia katika hali ya wingi? Kutaka kujua idadi. Wanafunzi wangapi walituzwa? Na watano, na wawili, na wengi. Yani nataka kujua idadi ya wanafunzi waliotuzwa. Unapochukua nomino kama vile na makombe. Makombe na mia ngeli gani? Na ngeli ya awa kweli kombe. Makombe wangapi walionekana? Makombe wangapi walionekana? Makombe wangapi walionekana? Na kujua idadi ya makombe walionekana. Na lazima uweze kubaini nomino kwa ngeli gani. Hapo nimeweza ngeli ya lia, chukue mama kama vile mabirika.
Mabirika ni mabirika mangapi? Mabirika mangapi? Mangapi kwa ni ma. Ngapi inabaki jinsi ilivyo? Kwa hiyo iko hapo ngeli ya izi. Ngeli ya izi iwapo na mimi haibadiliki, vile vile kimishi hakibadiliki. Kwa hapo tumia ngeli ya izi, nasema nyumba ngapi zilibomoka? Nyumba ngapi zilibomoka? Na sahani ngapi zilivunjika? Dawa ngapi zilimponya? Kwa hivyo ni matumizi ya kiulizi ngapi. Kitamatisha, utaangalia kiulizi gani? Kiulizi tasa. Ito kiulizi tasa gani? Gani huwa haichukui? Huwa haichukui upatanisho wa viamshingeli. Haichukui upatanisho wa viamshingeli. Haichukui upatanisho wa viamshingeli. Na maana gani? Gani ubakia kwa gani? Itumika umoja na wingi, lakini haichukui. Gani ubakia kwa gani? Mtoto gani? Mtoto gani alituzwa? Si mtoto mgani? Kitabu kigani? Ukisema kitabu kigani, hilo ni kosa. Gani huwa ni kiulizi tasa, inabaki jinsi ile kwa kitabu gani? Alimtuza mwalimu gani? Si mwalimu mgani. Kwa hivyo gani ni kiulizi tasa. Maji gani? Si maji magani. Magari gani? Si magari magani. Kwa hivyo gani baki kwa gani? Kwa hivyo unaweza kufanya mazoezi zaidi ya viulizi. Asanteni kwa sikivu wenu.